Na kumbuka mwaka jana wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kuja kwenye audition za Mbeya. Ulifanikiwa kuingia mpaka kufika da mwaka jana. Unadhani nini kilikufelisha ambacho umerekebisha mwaka? Ni nyimbo kwa sababu hata nilipotoka watu wengi walikuwa wanalaumu kwamba nyimbo niliochagua ilikuwa imepoa sana. Vitu kama hivyo, lakini mwaka huu naamini nitafanya vizuri zaidi. Nipo kwa salama kakaza tu, kakaza kwa sababu zake, lakini naisi amesema tu kwa sababu ya kuweka competition, lakini ni fresh. Wewe unadhani kwa nini Salama akakwambia hutoboi? Da, uendi. Mnakaongea tu, sio kwamba sidhani kama alikuwa serious.